iko haja kukaa mstuni? Sisi tumefungua milango. Huko mstuni iko baridi. Sasa unajua tuliambia ile watu tutawashinda. Hawa kina lesiambe walikuwa wanafikiria ni mchezo. Na huyu lesiambe tulisoma na nilimuita nikamwambia hiyo azimio hakuna pahali naenda. Akasema oh sijui ni. Nikamwambia kuna. Sisi tumefanya hesabu tunajua. Yule atashinda ni William Ruto. Wewe hapana potea mstuni. Akakaa mstuni akapotea. Tumusaidie. Tujaribu kuona vile tunaweza kumsaidia. Unajua saa hii sisi tumefungua milango kwa kila mtu. Sisi tumesema uchaguzi umeisha. Tumekaribisha kila mtu akuje kwa serikali ya William Ruto tufanye kazi pamoja. Kwa sababu wao wananchi waliamua. Na wananchi wakishaamua maneno imeisha. Sisi hatuna ugomvi na mtu yeyote, hatuna shida na mtu yeyote, hata wale walitupiga, walituumiza, hatufuati mtu yeyote. Sisi tumesema kila mtu akuje Kenya ni moja, tusaidiane. Lakini hiyo maneno ya azimio imekwisha. Na hiyo bahali watu ya Samburu msirudi hapo tena. Hiyo ni giza. Hiyo ni kitu imepitwa na wakati. I'm telling you. Na mtakuja kuniambia. Kufanya makosa sio mbaya. Makosa ni kufanya nini? Yeah. Nyinyi watu ya Samburu. 2007 mkapoteza kura yenu mkaweka mstuni. 2013 mkaweka mstuni. 2017 mkaweka mstuni. 2022 mkaweka mstuni. 2027 mtaweka mstuni tena. Sasa wewe, hata ukiwa wewe ni mkulima wa mahindi, ukipanda mwaka huu haimei, unapanda mwaka ujao haimei, unapanda mwaka wa tatu ya ine, si unabadilisha unapanda maharagwe. Musirudi kufuata maneno ambaye ni maongeo tupu. Hao watu hakuna kazi wamefanyia Samburu. Hakuna harambe ya kanisa, hakuna harambe ya shule, hakuna nini. Nikuja tu kuongea tu, nyinyi mnawapatia kura. Wanaenda after 5 years, ndio wanarudi. So sisi tutakaa na nyinyi hapa. Mkipiga kona, tunapiga na nyinyi. Tutakaa na nyinyi mpaka mtukubali 100%. Mtatukubali? Asante sana. Alafu hii shule ya mheshimiwa, kwa sababu nimekuja, hii mheshimiwa nitapanga na Ministry of Education wakupatie milioni 2 utengeneza hii shule. Si ndio? Ikae kama shule ya mheshimiwa. Iko chini kidogo. Si lazima tuinue kidogo. Sasa tuchange pesa, tutafanya namna gani? Nani atatuongoza?